Ahlan wa sahlan wa marhaban, ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale unapoitegea darubini ya Channel 1 siku hii ya tarehe 14 mwezi wa Oktoba mwaka 2020, siku ambayo tunawaenzi na kuwasherehekea majeshi wetu humu nchini kwa kutulinda Wakenya na vile kuilinda mipaka ya taifa hili. Hiyo ni miongoni mwa taarifa kuu ambazo tumekuandalia usiku huu wa leo, lakini kwanza tupate vidokezo. Nchi hii yanakili visa 604 vipya vya maambukizi ya COVID-19, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kunakiliwa kwa siku moja katika muda wa majuma machache yaliyopita. Hapo naona, lakini hakuna. Vikosi vya ulinzi vya Kenya chini ya ujumbe wa Muungano wa Afrika nchini Somalia vyasifiwa kwa ushupavu wao katika kukabiliana na shughuli za kigaidi katika kanda hii. Naibu Jaji Mkuu Suleiman ateua jopo la majaji watatu kusikiza kesi na rufaa zilizowasilishwa mahakamani kuhusu ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge la taifa na seneti. Ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu wa leo. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Suleiman Yeri na ananisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kenya imenakili visa 604 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona, ambayo ni idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa wiki chache zilizopita. Siku tatu pekee baada ya shule kufunguliwa upya, visa hivyo vipya vilitokana na sampuli 5832 zilizopimwa katika muda wa saa 24, huku jumla ya visa vya maambukizi hapa nchini vikifikia 42541. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya inasema wagonjwa wengine 10 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha 797 jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini limesababisha kiwewe, huku kukiwa na wasiwasi kutokana na hali ya kupuuzwa kwa kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaashiria kuwa nchi hii ina jumla ya visa 42541 vya maambukizi ya virusi hivyo, huku watu 797 wakiwa wamefariki kufikia leo. Visa 604 vipya vya maambukizi vimeripotiwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na sampuli 5832 zilizopimwa. Kiwango cha maambukizi sasa ni 10.4%. Visa hivyo vipya vinajumuisha Wakenya 583 na raia 21 wa kigeni. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya imesema mgonjwa wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa miezi 5 na umri mkubwa zaidi ana miaka 94. Kaunti ya Nairobi imenakili idadi kubwa zaidi ya visa vya maambukizi ya watu 125, huku Nakuru ikinakili visa 113 na Mombasa 87. Kaunti ya Busia imenakili visa 35, Uasin Gishu 33, Trans Nzoia 25, Kiambu 25, Kisii na Kisumu 24 kila moja, na Kajiado visa 16. Kaunti ya Nandi imenakili visa 13, Kakamega 12, Meru 11, Machakos, Siaya na Garissa visa 7 kila moja, huku Murang'a, Pokot Magharibi na Nyeri zikinakili visa 5 kila moja. Kaunti ya Turkana visa 4, Wajir 3, Embu, Kirinyaga, Narok, Marsabit na Taita Taveta visa 2 kila moja, huku Kitui, Nyamira, Tharaka Nithi, Kilifi na Nyandarua zikinakili kisa kimoja kila moja. Watu 10 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha 797 jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Katika kipindi sawia, watu 88 wamepona kikamilifu, ambapo 56 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani, huku 32 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Purity Museo, Darubini. Shukran sana Purity Museo kwa taarifa hiyo. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa ametetea hatua ya kuwataka magavana wanaonuia kuwania wadhifa wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kujiuzulu miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kulingana na Wamalwa, uamuzi huo wa mahakama kuu utaepusha kutatizwa kwa utoaji huduma katika kaunti, kwani magavana watatumia wakati mwingi kufanya kampeni badala ya kutoa huduma kwa Wakenya. Wamalwa alikuwa akizungumza wakati wa maadhimisho ya wiki ya chama cha wanasheria nchini.
Huku baadhi ya magavana wakiukosoa uamuzi wa Jaji Weldon Korir kwamba magavana wanaonuia kuwania wadhifa wa rais kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022 wanafaa kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu, waziri wa ugatuzi ameutetea uamuzi huo akisema ni manufaa kwa Wakenya kwani huenda utoaji huduma ukatatizwa wakati wa kampeni. It is a period within which of course he must be released to go and do his campaigns. He must also be checked so that to ensure that also there's no abuse of his position to advance his personal ambitions. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya wiki ya chama cha wanasheria nchini, Wamalwa amesema kufikia sasa ugatuzi umefanikiwa, lakini akasema ufisadi ndio changamoto na ni lazima ukabiliwe. And most of the money will just go towards recurrent expenditure, towards buying fuel guzzlers, and the money does not go towards development. That in itself defeats the objects of devolution under Article 174. Huku serikali ya kitaifa ikishutumiwa kwa madai ya kuhujumu ugatuzi kufuatia hatua ya kuhamisha majukumu kutoka serikali ya kaunti ya Nairobi hadi shirika la usimamizi wa eneo la Nairobi, Wamalwa alisema hatua hiyo ilichukuliwa baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa pendekezo hilo ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa. I certainly have my doubts as to whether there might be a proper framework for the transfer of function. So if there is that we need to strengthen the procedures, because the constitution allows, the law allows, but the process is something that we are working on. And really Nairobi set a precedent. Waziri huyo amesema serikali ya kitaifa haitasita kusaidia serikali za kaunti zinazokumbwa na changamoto. No county should suffer and we turn a blind eye and say no, they have their own government, let them sort themselves out. That must never be allowed to happen. Washikadau kwenye hafla hiyo wametaka kubuniwa kwa njia mwafaka ya kuimarisha uchumi. The bill at the Senate and the policy are so critical because they will assist the regional blocks to be able to pull together money. Mhubiri mmoja kutoka Kisumu aliandamana na viongozi wa kidini kwenye ibada ya Jumapili nyumbani kwa naibu rais huko Sugoi mapema juma hili. Anadai kwamba maisha yake yamo hatarini. Kasisi John Pesa ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Holy Ghost Coptic anadai kuwa watu wasiojulikana walivamia kanisa lake huko Kanyakwar siku ya Jumanne wakishinikiza kupewa pesa na kutishia kumuua. PPI is aimed at opening opportunities for our youth, our country, creating more opportunities, bringing the people together so that our people can be able to interact together as one people. We want a Kenya that is united as is in our national anthem. We dwell in unity, peace and liberty, and plenty to be found within our borders. That plenty is not going to drop down like manna from heaven. It will come through the sweat and toil of our people. We need to give our people an opportunity to be able to be more gainfully employed and work for the development of our country. Pole sana kwa mkanganyiko huo wa taarifa. Tutakuwa tunarejelea taarifa hiyo ya masaibu yanayomkumba John Pesa tuweze kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe, lakini kwanza tupate pumziko fupi. Tukirudi tuna taarifa nyingine nyingi ambazo tumekuandalia. None of us would have anticipated the spread of what started in Wuhan City. And we would never have anticipated that the virus would spread across the world and indeed was going to impact all of us. Just like other countries in the world, Kenya has been experiencing massive destruction of the economy in terms of GDP decline and job losses. First, we identified what were the immediate needs as developed by the ministries and the institutions that were at the forefront. On the next episode, the construction of Diba Dam in Kirinyaga County is among key development projects by President Uhuru Kenyatta
aimed at increasing rice production in the country and putting more money in the pockets of farmers. This week on Project 254. Hii kazi yenye nafanya hapa Tipa Dam, for one, imenisaidia kusomesha mandugu zangu. Na hakikisha kuwa vipimo nilivyopewa na engineer kuja kuangalia kwa site tukijenga vimetimishwa. Hiyo damu ikimalizika, wakulima wa mchele watafaidika. Watch it on Thursday at 8:30 p.m. only on KBC Channel 1. Shukran sana kwa kuendelea kuitazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kuzifuatilia taarifa hizi kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 kwenye YouTube, Twitter na vile Facebook. Mili mitano ya waathiriwa 6 wa ajali ya mashua iliyotokea katika ziwa Victoria imepatikana siku kadhaa baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kuzama katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia. Wakati huo huo, Wizara ya Kilimo imeanzisha juhudi za kutoa upya ardhi ya ekari 10,000 inayodaiwa kutwaliwa kinyume cha sheria na kampuni ya Crossley Limited. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi. Patrick Bwire na familia yake wamekuwa wakikita kambi katika fuo za ziwa Victoria kwa siku kadhaa, wakisubiri habari za kupatikana kwa mwili wa jamaa yao ambaye alikuwa miongoni mwa kundi la watu 6 walioangamia ziwani humo Ijumaa iliyopita. Miili mitano imepatikana hadi sasa. Polisi walisema mashua iliyokuwa ikisafirisha watu 13 ilizama kutokana na mawimbi makali na hali ya kujazwa kupita kiasi. We are asking the PM News chairman and those who are and the fishermen to be wearing protective cones. Kwingineko, serikali iko katika harakati za kutoa upya ardhi ekari 10,000 iliyotwaliwa kinyume cha sheria na kampuni ya Crossley Limited kutoka kwa kampuni ya sukari ya Miwani. Makatibu waandamizi wa kilimo na mifugo Hamadi Boga na Harid Kimutai wameambia kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo kuwa wizara ya ardhi iliwaagiza kutafuta hati miliki halisi ya ardhi pamoja na stakabadhi zinazohitajika ili kutoa upya umiliki wa ardhi hiyo. The title deed got lost and immediately he ordered that we lodge a new case for having that they are going to open a new file even if the file is lost. Katika kaunti ya Nakuru, makumi ya familia zilizoachwa bila makazi kutokana na hali ya kuongezeka kwa maji katika ziwa Naivasha wanatoa wito kwa serikali kuwa nusuru. Haya yanajiri huku maji ya ziwa hilo yakiendelea kuongezeka na kuzua hofu ya familia zaidi kuachwa bila makazi katika mtaa wa Kihoto. Na katika kaunti ya Migori, kundi moja la kanisa la Legio Maria linalokumbwa na malumbano katika kaunti ndogo ya Suna Magharibi limetoa wito wa kuharakishwa kwa uchunguzi kuhusiana na mauaji wa waumini 4 wa kanisa hilo mwezi uliopita. Akiongea wakati wa misa ya wafu ya pamoja, kiongozi wao Lawrence Ocheng Kalul alitoa wito kwa serikali kuwashtaki wahusika wa kitendo hicho kilichotokea wakati wa makabiliano yaliyotokea katika kanisa la God Kwero Calvary. Good government, the government of Kenya to come up and get a solution to this. Wakati huo huo, katika kaunti ya Kakamega, familia moja katika sehemu ya Likuyani inatafuta haki baada ya kupata mwili wa mwana wao katika hifadhi ya maiti siku chache baada ya kuachiliwa huru na polisi. A corporal in charge decided to release the suspect on a free board. Kwingineko huko Butere, mwanamke wa umri wa miaka 35 anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na mtu anayedaiwa kuwa mpenzie. Ulizwa ni nini mbaya ambayo ilifanya ukafanya kitendo? Kasema haya mnanisengenyanga, hawa wananisengenyanga. Only that inaweza fanya umpige kiwango hii, umwagie mafuta kiwango hii, ni kama kuua na bado hata nyinyi nitawafanya tu hivyo bado. Na akafanya nini? Akaenda tena, hakutaka hata kusikiza sub chief. Na hatimaye serikali na karabati na kuweka lami barabara ya umbali wa kilomita 9.6 katika kaunti ndogo ya Kasarani.
Barabara hiyo inajumuisha barabara ya kilomita 3 ya Kasarani kuelekea Mwiki, barabara ya Sunnyside Estate Court ambayo ni ya umbali wa takriban kilomita 0.6 kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 270, na barabara ya kilomita 3 ya Lakisama kuelekea Gitwamba hadi Kasarani Mwiki kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 442. It was New Year's Eve 2019 when health officials in China admitted they had a problem. The rapidly growing number of people were developing a dry cough and fever before getting pneumonia, and for some, it turned fatal. Doctors have named the disease COVID-19. When they tried to trace its origin, they found a likely source, the food market in Wuhan. In no time, the virus had spread across the globe. The first case of coronavirus in Kenya was confirmed on 12th March 2020. In response to the rise of more cases, the government introduced measures and directives to reduce the spread of the coronavirus. We are now below the 5% positivity rate recommended by the World Health Organization for reopening. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. On the next episode, there is a danger that positive steps may encourage a shift in public attitudes toward the pandemic, such as the threat being taken less seriously or thinking the pandemic is over. We might not know everything about the pandemic, but we do know a lot more than we did in March. And although we only know in part, we are better prepared today than we were in March this year. The question that then comes to mind is, what if the virus mutates? Every virus can mutate, that is, change. At best, a virus becomes weaker through mutation. After a long break of over 6 months due to COVID-19 pandemic, which brought sporting activities to a standstill globally, soccer actions resume in Africa mid this month. The CAF Champions League enters the semi-final stage. First leg encounter with Moroccan clubs clashing with their Egyptian counterparts. This Saturday, 17th October 2020, Wydad Casablanca host Al Ahly. Catch all the action live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner. Karibu tena, hii ni Darubini ya Channel 1. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Sasa tuzamie masuala ya siasa. Kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua ametaka eneo la Mlima Kenya wasijihusishe na viongozi ambao nia yao ni kuwagawanya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea mjini Nyeri, Mutua ambaye pia ni gavana wa Machakos alisema siasa za mgawanyiko ni tishio la maendeleo na viongozi wote wanapaswa kuhubiri umoja na mshikamano wa taifa. Wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameonywa dhidi ya kufuata wanasiasa ambao wanaleta siasa za machafuko. Akiongea mjini Nyeri wakati wa ziara ya kutangamana na wakazi, kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua aliwakosoa viongozi ambao wanajaribu kujipatia umaarufu kwa kugawanya wa Kenya. Na sasa watu wa Mount Kenya naona mnatawanyika, na wale wanaowatawanya hata hawajatoka hapa Mount Kenya. Mnapewa sumu na wengine na mnaimeza, mmefungua midomo. Tunaona ya kwamba pengine mmeona ya kwamba you feel like you've been in power for so long, you are taking it for granted. Jambo ambalo sio nzuri. Nyinyi ndio mashujaa ambao mlipigania uhuru na wengine. Mnapaswa kuwa mkiungana pamoja, mkiwa na viongozi wenyu, mnashikana mkono, sio kutenganwa ama kutenganishwa na viongozi wengine ambao hata hawajatoka katika eneo lenu. Mnajimaliza nyinyi wenyewe and the rest of Kenya tunawaangalia tu.
Mutua alisema iwapo Wakenya watampa fursa mwaka 2022 atashughulikia swala la kubuni nafasi za ajira kwa vijana ambao wameendelea kutumiwa vibaya na wanasiasa wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo wakati umefika wa kusema ya kwamba lazima tuwe na muungano wa siasa ambao unalete maisha bora. Mimi nimekuja kuambia wananchi ni jukumu letu viongozi kurudishia wananchi mkono, ndio maisha yaweze kuendelea na mbele, ndio tuweze kuchunga hali ya maisha. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1. Shukran sana Timothy Kipnusu kwa taarifa hiyo. Sasa turegelee taarifa ya awali. Mhubiri mmoja kutoka Kisumu aliandamana na viongozi wa kidini kwenye ibada ya Jumapili nyumbani kwa naibu rais huko Sugoi mapema juma hili. Anadai kwamba maisha yake yamo hatarini. Kasisi John Pesa ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Holy Ghost Coptic anadai kuwa watu wasiojulikana walivamia kanisa lake huko Kanyarkwar siku ya Jumanne wakishinikiza kupewa pesa na kutishia kumuua. Ni ziara kwenye makazi ya naibu rais William Ruto huko Sugoi iliyomzulia utata mhubiri John Pesa kutoka Kisumu. Mwanzilishi huyo wa kanisa la Holy Ghost Coptic lililo huko Kanyakwar, kaunti ya Kisumu, anasema kuwa tangu mkutano baina yake na naibu rais, watu wasiojulikana wamekuwa wakimtumia jumbe za kutishia kumdhuru. Nilikuwa na watu wengine katikati yenu. Miji hii alijaa ndugu zangu. Atitoa pesa ambayo Ruto alipatia wewe. Tunataka hiyo pesa. Na ninasema Amerika nayo ni mbali sana. Nipate wapi pesa niende? Sikupata pesa. Anasema kuwa kadhalika watu kadhaa wasiojulikana walivamia kanisa lake siku ya Jumanne kushinikiza kugawiwa pesa ambazo alipewa na naibu rais na hata kutishia kumuua. Kasisi Pesa anasema anatilia maanani vitisho hivyo na ameripoti na kuandikisha taarifa katika vituo vya polisi vya Kondele na Central, akiongeza kusema kuwa ziara hiyo kwenye makazi ya naibu rais ilikuwa ya maombi pekee na wala hakupewa pesa zozote. Naona watu wengi wanasema tunataka kwenda kwa Ruto tupate pesa. Pesa iko wapi? Ruto iko na pesa? Au Ruto ni asla? Asla anapata pesa wapi? Yeye alikuwa mtu ambaye anafanya biashara ya kuku na makaa. Wewe ulianza na kufanya nini? Uchoyo. Uchoyo si nzuri. Sisi huyo ambaye amekuwa akidhihikiwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukosea na kusema kuwa mfalme Suleiman alimuua Goliathi kwenye Biblia, alisema alishangazwa na matukio ya hivi punde baada ya ziara hiyo. Mawe ya King Suleiman alikuwa mawe mmoja na aligonga Goliath mara moja taro. Goliath nina ataro kuringa domangite mu. Kasisi Pesa alisema kuwa nia yake ilikuwa kufananisha azma ya Ruto ya kuwania urais na jinsi ambavyo Daudi alimuua Goliathi, na akajitetea kutokana na kosa hilo akisema uzee pia ulichangia. Alisema kuwa kama mtumishi wa Mungu anashirikiana na kila mtu na hata hofia kutii mialiko kama hiyo katika siku za baadaye. Nani hata nyinyi watoto ukiita mimi nyumbani kwako nitakuja. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1. Tukiachana na vihoja na viroja vya Kasisi Pesa, sasa tuangazie masuala ya pesa. Bei ya lita moja ya petroli inatarajiwa kuongezeka kwa senti 72 kuanzia leo saa 6 usiku kufuatia mabadiliko ya kila mwezi ya halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta nchini. Wakati huo huo, bei ya lita moja mafuta ya dizeli imepungua kwa shilingi 2 na senti 18 huku bei ya mafuta ya taa ikisalia jinsi ilivyo.
Takwimu kutoka halmashauri ya kudhibiti kawi na mafuta zinaonyesha kwamba bei ya mafuta iliyoagizwa kutoka nje imepanda kwa 1.12%, huku bei ya mafuta ya dizeli ikipungua kwa 5.42%. Bei ya mafuta taa haijabadilika kwani hakuna shehena ya bidhaa hiyo iliyoondoka kwenye bandari ya Mombasa. Kwa upande mwingine, shilingi imedorora dhidi ya dola ya Marekani kutoka 107 senti 93 hadi 108 senti 60. Hali hii imeathiri pakubwa bei ya mafuta ya petroli ambayo umeongezeka kwa senti 72 kwa lita, huku bei ya lita dizeli ikipungua kwa shilingi 2 na senti 18. Kwingineko, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeshughulikia kadri ya matumizi 6 ya mikopo ya Fuliza kwa sekunde moja mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya mikopo. Kulingana na kampuni hiyo, imeshughulikia matumizi milioni 392.9 ya Fuliza kwa gharama ya shilingi bilioni 245 kwenye kipindi cha mwaka 2019-2020. Huku Wakenya wengi wakipendelea kufanya kazi kutoka nyumbani kama njia moja ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Kampuni hiyo ilirekodi kuongezeka kwa matumizi ya mtandao, huku makaazi 34,238 akipata huduma hiyo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa, ubunifu umechangia ukuaji wa kampuni hiyo licha ya hali ngumu ya kiuchumi kutokana na janga la COVID-19. This year in particular, more than ever, we've had to show Safaricom's strength as a digital and technology service provider because we become a lifeline for many Kenyans during this pandemic. Hatimaye halmashauri ya unyunyizaji mashamba maji imetenga shilingi milioni 500 kupanua shughuli za unyunyizaji mashamba maji katika kaunti ya Turkana. Waziri wa maji Cecily Kariuki amesema miradi hiyo inanuiwa kuhakikisha ekari 15,000 zinanyunyizwa maji. Opening up 1,000 acres new land, putting it in the hands of 2,000 farmers. Wakulima pia watapewa mafunzo kuhusu jinsi bora ya kuongeza mazao. Na sasa tudunde viwanjani. Mshambulizi wa Brazil Neymar alichupa hadi nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora nyuma ya Pele baada ya kufunga mabao 3 kwenye mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2022 dhidi ya Peru. Mshambulizi huyo wa Paris Saint-Germain alifunga bao lake la 64 na la kimataifa katika dakika za mwisho na kuisaidia Brazil kuandikisha ushindi wa mabao 4-2. Peru ilichukua uongozi mara 2 mjini Lima, lakini Neymar akafunga penalti 2 na kuchupa mbele ya Ronaldo, huku Pele akiongoza orodha ya wafungaji bora kwa mabao 77. Mshambulizi wa Everton Richarlison pia alifunga bao baada ya kuunganisha cross kutoka Roberto Firmino. Neymar amefunga mabao yake katika mechi 104 za kimataifa, naye Pele alichezea Brazil mechi 92 za kimataifa. Brazil na Argentina zinaongoza kundi hilo baada ya kushinda mechi zao za ufunguzi, huku Paraguay iliyoishinda Venezuela 1-0 ikishikilia nafasi ya 3. Timu 4 za mwanzo katika kundi hilo la timu 10 zitafuzu moja kwa moja kwa michuano ya kombe la dunia, huku timu ya 5 ikishiriki michuano ya muondoano. Kwingineko, Algeria ilitoka sare ya 2-2 dhidi ya Mexico licha ya kusalia na wachezaji 10 katika kipindi cha pili. Diego Lainez alifungia Mexico bao la kusawazisha katika dakika ya 86 baada ya timu hiyo kuchukua uongozi wa mapema katika kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Jesus Corona. Na kufikia hapo sina la ziada ila kufungasha virago vyangu na kuondoka hapa studioni, lakini kabla niondoke niwape kongole wale ambao wametutazama kupitia ukurasa wetu wa Facebook: Stella Nene, Brenda Bibi, Dams Stana, Eric Njuguna, Gladys Kazo, Judy Audrey Samba, ni kuwataja tu wachache, nikikutakia usiku mwanana. Mimi nimekuwa ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, lakini usende mbali, Maria Yambo atakupasha utabiri wa hali ya hewa.
Ikiwa ndio unajumuika nasi, karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Mari Yambo. Itakuwa ni siku yenye vipindi vya jua, manyunyu ya mvua katika maeneo machache na pia ngurumo za radi zitaweza kusikika hususan katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Lakini kabla ya hapo, tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, ambapo kutakuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati magharibi mwa nchi hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Mvua hiyo itaweza kupisha vipindi vya jua hapo kesho, hususan katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi na vile vile katika maeneo ya ukanda wa pwani, japo katika maeneo ya Mombasa hususan sehemu za kusini na vile vile katika maeneo ya Mandera tutarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua. Kitui, Machakos, Voi, Kajiado tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua, ila hali hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vya jua. Pia kuna uwezekano wa mvua nyepesi ama manyunyu ya mvua nyakati za asubuhi, hususan maeneo ya Miinuko hadi katika sehemu za Nyeri na Meru. Maeneo ya Lodwar vile vile tutarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua katika maeneo hayo sawia na sehemu za Kitale. Mchana utakuwa wenye vipindi vya jua vile vile katika maeneo kadha wa kadha. Kuna maeneo kaskazini mashariki mwa nchi ambapo tutashuhudia hali ya mawingu katika maeneo hayo. Hapa Nairobi vipindi vya jua vitashamiri, lakini katika sehemu za kati hususan maeneo ya Miinuko kama vile Mlima Kenya na Aberdare tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi, Kitale, Kakamega na viungani mwake hadi katika sehemu za Kericho na Eldoret tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi sawia na sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera na Garissa. Lodwar vitafikia nyuzi 31. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27. Na basi kwa hayo sinabudi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Kwa heri.